Karibu tena kwenye Msanu Media, ni hapa ambapo unavipata visa na visasili na habari za asili. Mimi ni MK Wilonja na mwandaaji ni wako Omar Msanu, na leo ni historia ya kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu imejikita Ulaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, Tanzania, takribani kilomita 150 mashariki mwa ziwa Tanganyika. Kambi hiyo iliyopewa jina la kijiji jirani cha Nyarugusu ilianzishwa mnamo mwaka wa 1996. Ni mojawapo ya kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani na wahifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Chimbuko la kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu litaturejesha nyuma katika miaka ya misukosuko na mateso katika nchi jirani kama vile Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika miaka ya 80 na 90, ambapo kulikosekana utulivu wa kisiasa. Kwa sababu hiyo ya migogoro, watu wengi sana walizikana nchi zao pasina kutaka, ili kutafuta amani ya mioyo na miili, yaani usalama na ulinzi. Nyarugusu, kambi ya tatu kwa ukubwa duniani, iliundwa na UNHCR pamoja na serikali ya Tanzania mnamo Novemba 6 mwaka 1996, baada ya takribani wakimbizi 150,000 wa Kongo, eneo la mashariki mwa Kivu ya Kusini chini DRC, kuvuka mpaka na kuingia Tanzania walipotoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kunazo sababu kaza zilizosababisha migogoro nchini Kongo DRC na kuchangia pakubwa wakongomani wengi kuweza kukimbilia Tanzania. Kutoka kwa mtazamo wa kielimu, ni muhimu kuashiria kuwa migogoro ilianza Zaire, ambayo sasa inaitwa Kongo DRC, mnamo mwaka 1984 kwa sababu ya marekebisho ya sheria zake za uraia. Haki ya uraia wa Zaire kwa sheria na katiba za wakati ule iliwapa uraia watu wote walioweza kuthibitisha kuwa babu zao waliishi Zaire kabla ya miaka 1885. Lakini sheria hiyo ilipigwa teke mnamo mwaka 1981 na serikali ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu wa Zabanga. Hali hiyo iliyosababisha wahamiaji kuunda vikundi vya wahasi, kisha kufanya mashambulizi ya aina mbalimbali dhidi ya jeshi pamoja na raia huko Kivu Kusini, na kuwafanya raia kukimbia kwa kutafuta usalama wao. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2023, vita vya mashariki mwa DRC Congo vimesababisha takriban vifo milioni 6 tangu mwaka 1996 na mamilioni wengine kuyahama makazi yao. Serikali ya Tanzania pamoja na mashirika ya kimataifa ya kibinadamu kama vile shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ilianzisha kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ili kushughulikia wimbi la wakimbizi. Hapo awali kambi hiyo ilikuwa na uwezo wa kuwahudumia wakimbizi 150,000 pekee. Lakini baada ya muda, kutokana na kuendelea kwa migogoro na watu kuendelea kukimbia makazi yao katika eneo la Kivu Kusini, idadi ya watu katika kambi ya Nyarugusu iliongezeka hadi zaidi ya 200,000. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu imezungukwa na miti pamoja na ardhi yake ya kipekee yenye rangi nyekundu. Kambi hiyo imepangwa katika viwango viwili, ambavyo ni zones na vijiji. Kwa jumla kuna zones 12 na vijiji 142 vinavyoongozwa na kamati ya utendaji. Katika kambi hiyo kuna jumla ya hospitali moja, vituo vya afya viwili na vituo vitano vya kliniki. Zaidi ya hayo kuna shule 20 za msingi, shule 6 za sekondari. Kambi pia ina senta 3 za vijana, senta 2 za wanawake, senta 3 za ugawaji wa chakula, vituo viwili vya polisi na soko la pamoja. Baadhi ya mashirika yanayofanya kazi kwa bidii ili kutoa huduma za kuokoa maisha ni pamoja na UNHCR, WFP, IRC, NCK, IOM, miongoni mwa mengine. Hali ya maisha katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ni yenye changamoto nyingi, msongamano wa watu na rasilimali chache kufanya iwe vigumu kutoa makazi ya kutosha, chakula, ajira, huduma za afya na elimu kwa wakazi wote. Wakimbizi wengi wa kambini hapo wamekuwa wakilalamika kuishi katika nyumba za muda zinazotengenezwa kwa udongo, miti na nyasi au turubali.
Katika miaka ya hivi karibuni, juhudi zimekuwa zikifanywa na serikali ya Tanzania na mashirika ya kibinadamu ili kuboresha hali ya maisha katika kambi hiyo. Juhudi kama vile upatikanaji bora wa maji safi, programu za elimu kwa watoto na juhudi za afya kutekelezwa. Hata hivyo, kambi hiyo bado imeripotiwa kuwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na uhaba wa chakula, upatikanaji mdogo wa elimu pamoja na huduma duni za afya. Haiza mamlaka ya Tanzania imeripotiwa kuwapiga marufuku wakimbizi kufanya biashara katika kambi hiyo na kuwanyima njia pekee ya kujikimu kimaisha. Wakimbizi wanaona hatua hiyo kama sehemu ya mpango wa kutatiza maisha yao ili waweze kurejea majumbani palipo kwao. Licha ya hali ngumu ya maisha, watu binafsi na familia katika kambi ya Nyarugusu wameonesha ustahimilivu na ustadi wa ajabu. Wengi wamekuwa wakianzisha biashara ndogo ndogo ndani ya kambi hiyo, wakiuza bidhaa na huduma ili kujikimu kimaisha. Wengine, haswa watoto, wameweza kufudhu masomo yao ili kutimiza ndoto za maisha yao katika hali iliyotata na ngumu. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka tunapokwenda kuitamatisha. Ni dhahiri kwamba historia hii ya wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu itakuwa kumbusho kwako ya magumu wanayokumbana nayo watu wanaokimbia makazi yao kwa sababu ya vita na migogoro tofauti kote duniani. Wakimbizi wanahitaji kuendelea kuungwa mkono, huruma na sapoti endelevu ili kuhakikisha ustawi na utu wa wale wanaolazimika kukimbia makazi yao. Ungana nami kwenye Msanu Media kila baada ya wiki mbili ili uweze kuzipata habari mbashara za kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Kakuma pamoja na Kalbe. Jina langu ni MK Wilonja Malenga mstaafu, mwandaaji ni wako Omar Msanu. Asante mpaka wakati mwingine. Bye.